Boni, unajua kusema neno, kutumia neno hii, hiki, huyu, hawa katika lugha ya Lingala? Hebu tuone neno OYO kwa lugha ya Lingala. Neno OYO hutumika kwa kutaja vitu, kupoint kwa kitu au vitu au watu. Pia hutumika katika kipindi. OYO utapata kwamba hakigeuki. Ni kama Kiswahili tutasema hii, hiki, hizi, hivi, hawa. Lakini Lingala OYO itabaki OYO. Nomino au noun ndio itabaki ikichange. Subject, neno ambalo utataja baada ya OYO ndio itageuka. Hebu karibu tuweze kujifunza. Kwa mfano, buku OYO. Buku OYO. Kitabu hiki. Ndaku OYO. Nyumba hii. Nzete OYO. Mti huu. Moninga OYO. Rafiki huyu au huyu rafiki. Kote OYO. Kote OYO utapata kwamba inaweza fupishwa ukasikia ikisemwa kotoyo. Inamaanisha sehemu hii. Kote OYO, sehemu hii. Epai OYO ni kama pia kusema mahali hapa. Mahali hapa. Sehemu hii. Yote ni kote OYO, kotoyo. Epai OYO, mahali hapa. Alafu kuna eloko OYO. Kitu hiki. Eloko OYO. Kitu hiki. Ama utapata kwamba kuhusu kitu. Aidha ni jambo ama ni kitu ambacho unaweza tumia. Eloko OYO. Kitu hiki. Eloko OYO. Hii kitu. Hii ni jambo. Yangoyo. Yangoyo ni ndio hii. Yangoyo. Mokolo OYO. Siku hii. Sanza OYO. Mwezi huu. OYO kaka. Huyu tu au hii tu. Kitu cha kipekee. OYO kaka. Nzambe OYO. Mungu huyu. Moto OYO. Moto OYO ni mtu huyu. Mwana OYO. Mtoto huyu. Ezali OYO. Ni hii au ni hiki. Hayo ni yale yanatumika katika umoja. Je, kwa wingi? Kwa wingi utapata kwamba OYO itabaki OYO, lakini subject ama nauni itageuka. Kwa mfano, babuku OYO. Babuku OYO ni vitabu hivi. Bandaku OYO. Manyumba hizi. Banzete OYO. Miti hii. Bafenetre OYO. Madirisha haya. Baninga OYO. Marafiki hawa. Bakote OYO. Sehemu hizi. Bipai OYO. Ni pia ni maeneo haya. Bipai OYO. Maeneo haya. Mikolo OYO. Siku hizi. Makambo OYO. Mambo haya. Au banzambe OYO. Miungu haya. Bato OYO. Bato OYO ni watu hawa. Ama watu ambao bato OYO
Bana oyo, watoto hawa. Bandeko oyo, ndugu hawa ama madada hawa ama jamaa hawa. Hebu tuweze tupate mifano katika sentensi kutumia neno oyo. Utapata oyo Paulina. Huyu ni Pauline. Oyo nini? Hii ni nini? Hiki ni nini? Oyo nani? Oyo nani ni huyu ni nani? Alafu pia unaweza sema nani oyo? Huyu ni nani? Ni kama Kiswahili useme huyu ni nani na nani huyu. Unaona? Kwa hivyo utapata kwamba oyo nani? Huyu ni nani? Nani oyo akoki koyemba koleka Franco Luambo? Nani oyo akoki koyemba koleka Franco Luambo? Ni nani anayeweza? Yaani ni mtu gani huyo? Ni nani huyu anayeweza kuimba kuliko Franco Luambo? Oyo yangai. Hii ni yangu. Oyo yangai ezali yangai. Kilicho changu ni changu. Oyo yangai ezali yangai. Ile iliyo yangu ama kilicho changu ni nini? Ni changu. Alafu oyo elamba ya nani? Oyo elamba ya yo. Hiki ama nguo hii ni yako. Ama hii nguo ni yako. Eloko oyo yangoyo. Eloko oyo yangoyo. Hii kitu ndio hii. Eloko oyo. Hii kitu yangoyo ndio hii. Tala oyo. Ona huyu. Tala oyo iko na maana tofauti. Aina mingi. Tala oyo ni kama kusema ona huyu. Muone huyu. Ona hii. Tazama hii. Ona hii. Tazama hii. Tala oyo. Ona hivi. Ni kama fikiria hivi. Tala oyo. Ni kama unajaribu kutaka kumwambia hebu ona kitu fulani. Tazama kitu fulani. Hebu fikiria. Tala oyo. Mwasi oyo azali kitoko. Huyu mwanamke ni mrembo. Zua eloko oyo olingi. Chukua ukipendacho. Yaani uchukue hii ama chukua kile unachotaka. Nandimi likambo oyo. Ninakubaliana na jambo hili. Yaani ninaamini jambo hili. Mobali oyo alingi Loren makasi. Huyu jamaa au huyu mwanamume anampenda Loren sana. Ovandaka na esika oyo. Ovandaka esika oyo. Yaani unaishi mahali hapa. Unaishi eneo hili. Ndaku oyo ndela lingaka. Nyumba hii ndio mimi hupenda. Osala kanini mikolo oyo? Wewe hufanya nini siku hizi? Masolo oyo ya lokuta. Masimulizi hizi za uongo. Masolo oyo ya solo. Masimulizi hizi za ukweli. Nini oyo ozanango? Nini oyo ozalina yango? Nini hiyo
ulicho nacho. Wacha comment na pia mifano zingine. Ningependa nizisome, alafu kama hujasubscribe, bonyeza kwa subscribe ndio upate masomo inayofuata. Kwa heri, tikala malamu, toko monana, bizu bizu.